niweze kulielezea, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria kwenye hii nchi. Hii nchi inaendeshwa kwa utawala wa kisheria, rule of law. Kwa hiyo hakuna yoyote aliye juu ya sheria ambaye anaweza akafanya vyovyote anavyotaka katika ukiukwaji wa sheria zilizowekwa katika nchi hii. Kwa hiyo askari wa namna hiyo, huo ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu, na wanapobainika tunachukua hatua, wanalipa faini. Na sasa kwa askari inaenda mbali zaidi, akibainika aishii kulipa faini kama vile mwananchi wa kawaida anavyolipa faini na kukabidhiwa chombo chake akaendelea na maisha. Hilo sasa linaingia sasa ni swala la kinidhamu. Tuna taratibu za kijeshi tunachukua hatua za kijeshi ambazo ni kali zaidi. Sasa kama mtumishi wetu anafanya hivyo na sisi ndio wasimamiaji wa hizi sheria, kwa kweli hiyo haileti picha nzuri. Kwa hiyo hatua zaidi zinachukuliwa za kijeshi, pamoja na adhabu mbalimbali za kijeshi zinachukuliwa mbali ya kulipa faini. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye yuko juu ya sheria. Hayo ni makosa. Na kwa ndugu wasikilizaji, wale askari wapo, askari wanasikiliza, nitoe angalizo, nionyo askari yoyote kama mnavyosikia, akibainika anaendesha pikipiki bila kuvaa kofia ngumu, tutachukua hatua kali. Zaidi ya faini tutakuchukulia hatua za kijeshi, tutakushtaki kijeshi na hukumu itatoka. Na kwa wale wenzangu wapiganaji wanajua hukumu yake ni nini ukichukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu hizi pikipiki zinasimamiwa na kanuni na sheria za Sumatra. Sheria ya Sumatra kifungu cha 13 ai kinasema ni lazima dereva wa pikipiki avae kofia ngumu. Sasa kama kuna mtu kwamba yeye kwa sababu ni askari avaa, ina maana kwamba ameshaenda kinyume na kifungu cha 13 ai cha Sumatra ambacho kinamtaka mpanda pikipiki yote awe amevaa kofia ngumu. Asante sana ndugu mtangazaji, asante sana.